Halo halo, karibu tena katika uwanja huu wa A.S.K. Nakuru Showground. Vile ambavyo mnatazama pale uwanjani, kwanza kabisa nakushukuru mpenzi mtazamaji wa BF Commander Saitoti. Jinsi ambavyo nilikwambia, leo nilikuwa nakuletea programu hii live na tuko hapa uwanjani, na vile naona kiongozi wetu wa GC ama General Conference held Teddy Wilson ameweza kufika katika uwanja huu, ameweza kufika katika uwanja huu wa Nakuru Showground, na amefika kwa njia ya austadi ambavyo naona magari ya serikali yetu ya Kenya. Tunashukuru kiongozi wetu ambaye ameweza kupeana ulinzi mzuri kwa kiongozi huyu wetu wa Adventista, Elder Teddy Wilson. Kuna security pale, naona gari ya serikali zimeweza kutangulia pale, mapolisi wako. Kisa gari nadasama pale, na hizi gari ambazo zinafuata nyuma sikielekea upande wetu wa kushoto, ni gari ambazo zinampeba kiongozi wetu pamoja na wageni ambao wameweza kusindikisha mgeni wetu wa siku ya leo. Nitakujulisha mambo yale ambayo yanaendelea katika uwanja huu. Karibu tena na kuomba uweze kufika katika YouTube channel yetu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Mambo mengi ambayo tunabakisha katika uwanja huu nitakuwa nakuletea, na nitakuwa na ibeberusha hewani so that yaweze kufikia Wakenya wote na ambao wako nje yetu ya Kenya, nchi hii yetu ya Kenya. Mungu aweze kubariki sana. Waje tuendelee na shughuli, tuone shughuli inaendelea katika uwanja huu wa Nakuru Showground.